Jali afya yako, ndugu yangu. Utajiri mkubwa sana duniani ni afya. Ukiwa na afya bora utaweza kufanya kazi kwa bidii, ukiwa na afya bora utaweza kufanya mambo mengi sana. Kwa hiyo watu wote ambao unaona leo na mafanikio ni watu ambao wanajali afya zao. Kwa hiyo hiyo ni tabia ambayo amejijengea, unakuta kila baada ya mwezi anaenda kucheki afya yake. Kwa hiyo unatakiwa uijali afya yako. Utajiri mkubwa sana ndugu yangu ni afya. Unaweza ukawa na fedha zote duniani, lakini ukiwa na afya mbovu ndugu yangu, unakuwa huna chochote. Kwa hiyo afya ndio utajiri namba moja. Kwa hiyo ijali afya yako, ithamini afya yako. Afya yako ndio kila kitu, na afya yako ndio utajiri mkubwa sana. Ukipata ugonjwa, ukipata labda ukimwi, ukipata magonjwa mengine makubwa, labda kansa, unakuta hata uwe na fedha kiasi gani, unakuta itashindwa kuitatua hilo tatizo lako. Kwa hiyo jali sana afya yako, penda kucheki afya yako mara kwa mara. Hiyo ni tabia ya watu wenye mafanikio.